Hii ni inaacha kutolewa. Tukasoka tukakaa, ingine ikatolewa. Guu mosi, guu pili, anakanyaga kwa maumivu makali alionayo miguuni mwake. Ajuza huyu mwenye umri wa miaka 72 ambaye ni mkaazi wa Kasarani katika eneo la Mwiki. Kila endapo hakosi kuwa na msiri wake wa karibu. Nakula nini? Tunakula ugali na sukuma. Kapu lake la maisha lina mengi ambayo huwezi kuyajua, kwani yanafichwa mara kwa mara na tabasamu lake hafifu. Jina yangu ni Mangilitu Wambui Kimani. Na hapana kujua Kiswahili sana. Inaongea ya koba maji tu. Ni mke wa marehemu John Kimani na mama wa watoto 5, japo wawili wameaga dunia. Kwa zaidi ya miaka 19 sasa, imemlazimu kuwalea wajukuu wake 8 kwa tabu na mahangaiko, akifahamu fika kuwa yeye ndiye baba na mama. Mungu ni mwema kwa mimi. Nikusaidia mimi nilee tujukuu. Jikweli. Ukiona uko na miaka hiyo, Mungu anakupenda. Kulee kile anakuwasia. Na bana kukituba kwa barabara. Hapana. Endelea naye mpaka mwisho. Kati ya wajukuu wake 8 yupo mmoja ambaye ananieleza kuwa ni kipenzi chake cha roho. Kila anapozungumza hupata kumbukumbu za marehemu mumewe, kwani kando na kipawa chake cha kuimba amerithi majina ya marehemu. Huyu ni bwana yangu ule wa kwaja na nikachucho yangu. Mimi yani nimesoma tu ndio njaribu venye naweza saidia shosh. Pengine hata kama nimesoma na problem, mimi ni kuomba tu msaidie. Yani tuseme kama si shosh, hadi leo hadi sasa singekuwa nimepata chuo, but shosh alifanya juu chini, akahakisha sisi sote tumepata chuo. Na akakuwa anang'ang'ana juu chini hadi tunapata venye tutapata sponsor. Na mimi nakojeka ili miguu. Siku hiyo hakuna kungojeka. Miguu iko na shida gani? Yani tu hapa tu ikubana tu. Leo uchovu hapana kuendelea naye. Ni kukaa. Kimani ingawa ni mchangamfu na mwenye mtazamo mzuri sana wa maisha na maono si haba, hana uwezo wa kuona. Alizaliwa mwaka wa 1997 akiwa mwenye afya nzuri, lakini baada ya miaka 2 madaktari wakagundua kuwa alikuwa akiugua saratani ya macho kutokana na uvumbe aliokuwa nao katika jicho lake la kulia. Iliwalazimu madaktari kufanya upasuaji wa dharura kumnusuru Kimani kutokana na kansa hiyo. Mimi shida ya macho ilinipata nikiwa mtoi. Wakati nilikuwa nakaa miaka 2 hivi. Sasa ndio nikaenda hospitali nikaambiwa ni kansa. Sasa kuambiwa ni kansa, kwanza hii jicho ndio ilitolewa hii ya side. Baada ya kutolewa madaktari wakaona inaweza ambukiza ingine, ikabidi hadi ametoa ingine. Sasa from that day wakati hiyo macho ilitolewa, kansa ikaenda. Na hapa ndipo alipoanza rasmi kutembea safari ya maisha na mjukuu wake, ambaye wengi hawakutaka kuhusishwa naye, kwani miezi michache baadaye babake mzazi alishtakiwa kwa madai ya mauaji na kutiwa gerezani kwa zaidi ya miaka 15, huku mamake mzazi pia akiaga dunia baada ya kuugua kwa muda mfupi. Ni mimi tu, hakuna mwingine. Inakueleza babake hakuna siku hiyo. Ni mimi, mama na baba. Mzee alidedi bado nikiwa mtoi mdogo. Na alipodedi mzee tena naye alikuwa amefungwa. Sasa kufungwa ikabidi shosha ametutafutia chuo. Mzee kuachilia alipata tumepata chuo. Na akaendelea na hapo pengine kidogo. Kwa bahati nzuri mjukuu wake alifanikiwa kupata mdhamini wa asili ya Kijerumani aliyemlipia mjukuu wake karo ya shule ya msingi, japo kwa muda mfupi sana. Wingu la masaibu lilokuwa likimwandama Kimani halikuwa tayari kuyeyuka, na mwaka mmoja baadaye mdhamini huyu aliaga dunia. Inakujanga tu. Na ninakuelezea mabaya yote ni kusunguka tu peke yangu tu. Mpaka akapona akaendelea na masomo huko. Ni huko kwa soko dari huko. Ni klabu yake.
ya pesa. Nikiona muona hapa. Ndio maana marudisha sauti ya pesa. Nikasema Mungu atalete, Mungu itaku. Siwezi kuweka mtihani leo. Maana mlete hapa, akayaba sauti ya pesa. Na mkiangalia mimi kweli ninatoa ipo papi pesa. Margaret amefanya vibarua mbalimbali ikiwemo kufanya kazi ya kufagia katika hospitali ya huduma za kuzalisha wanawake ya Kasarani kwa zaidi ya miaka 10 kabla ya kustaafu. Haya yote ili kujaribu kukidhi mahitaji ya wajukuu wake haswa Kimani. Shosh kitu ya kwanza, hata hivi venye yako bado ana struggle venye anaweza tusaidia. Because yeye anasemaga one day one time hiyo saidizi yangu yenye nasaidia watoto labda ndio watakuja kuninua hapo baadaye. Na ndio mimi nasema saa kulingana saa hii Shosh venye anaumwa na mguu, hata mguu kumuuma haizi give up, anang'ang'ana juu chini na kisha tumesaidika. Mniokolee tu juu mimi saa hii nikiongea hapa I'm so talented. Mimi ni msanii, niko na ngoma zangu kenye sijafanya ni CD sijatoa. Mwanzo wa dunia Mungu aliumba mwanadamu kwa mfano wake. Mwanzo wa dunia Mungu aliumba mwanadamu. So mimi nikuomba tu venye mnaweza pata usaidizi, at least ni toa hizo nyimbo zangu, ndio hata ile school fees yenye atafuta, labda zile ngoma zangu zitakuwa zinafanya napata ile tudo kiasi tukupeleka kwa school. Miaka ikawa imesonga na mara hii ikawa ni zamu ya msamaria mwema huyu kumfaa Margaret agalabu kwa chakula na matumizi ya hapa na pale. There are things that you don't even need to ask because now money for now is not in school. People are in school. Why? Lack of money. Look at Shosho, now it's not working. For me, I trying to look where I can get money for school fees. I can't. Everybody was created by God as a great seed. Whether you are blind, whether you are lame, whether you are from the streets, there is a great seed in you. Only that you need somebody to be given an opportunity to become a person in the community. Love is never bought in the supermarkets. It is shared. And when you share love to somebody like Shosho, emotionally you make that Shosho live a long life. Mimi nafurahia hii mama na nyinyi Kevin. Si watu twangu. Tushuku twangu. Hata hiyo watoto ninakuelezea. Nitawewe tu. Na nini ninamalea. He is a singer, he is a dancer, and also he is a motivating speaker. The man can wash clothes. Kimani can do anything a normal person can do. Hapana pesa. Hapana. Si unipe hii picha niende nayo. Hapana, ni hapana yangu. Utaki niende nayo. Mmoja anapatia kabla yake watu na nini? Ajuza huyu ananieleza kuwa picha hii ameweza kuilinda zaidi ya miaka 20 na kuwa ndiyo kumbukumbu aliyonayo ya karibu ya mjukuu wake, na azimio lake kuu ni kuona kuwa mjukuu wake ameweza kumaliza shule, angalau masomo yaweze kumfaa siku za usoni. We Baba, twaomba utusafishe kwa damu yako iliyomwagika. Nikiripotia Tuko News, jina langu ni Kevin Phillips Momanyi.